Bonjour à tous et à toutes, nous sommes le 11 juin 2025. Voici les sujets de notre commentaire d'aujourd'hui. La frappe de Ouazalendo sur le meeting de Swandisa M23. Aussi, on va développer sur la proposition de Qatar sur la paix globale en aire de Congo et toucher un peu sur la demande des Américains donc de quitter le Rwanda, de quitter ou bien des soldats rwandais de quitter la aire de Congo avant que l'accord soit signé. Je suis Christian depuis Congo 26 TV, donc msahabu kulike, kusubscribe, kushare ili kazi za wana zipate kuendelea. Kama kawaida naongelea hapa ni Swandisa ba M23, mais mimi sitaki ba M23, juste mimi nabaitaka ba crescer. Habezi tureduire akili hata ndio kama tuko viwelewele, mais habezi kuwa na tureduire mpaka mwale niveau kwa tuonesha mavi kama ni chakula na neshi tunatika si ni chakula. Na il faut tuko na kwa kameme ya mesure ya kuyo kama ndo kudifferencier, distinguer les choses, na kama ndo hii ni mavi na hii ni chakula. Habezi tureduire mpaka mwale niveau. Because kiana donc armée rwandaise kuna kuye nikia badanganya ngo seme yo ni banajipanga ngo seme ndio barakuwa ba M23 oni ba Congolais kuna revendiquer na moyo nyi bote munaitika batu donc watu mnakuwa sabi vitu sasa vile watu weza kuwaza sasa watu weza kuona kama si vitu vilikutana vinakuwaka wala kini vitu vyenye biko vinakuya mko mnaona msha komana msha soma donc ni vitu vile mnaona donc bana bifanza mko mnaona s'il vous y. Alors, le quelqu'un bien va tout à M23. Donc, mi avezi ndadure mpaka mwele niveau. Donc, jana baswandiza bagresser balikuwa nafanya nani balikuwa nafanya meeting kadutu mnani je crois que mstade ya Funu. Nilibambia hivi nanga anashindana lalamika M23 wenyewe wanashindana lalamika nishaka bambia kama hakuna kienye kinashindaka peple. Na hakuna lite ya nguvu politique et ça vile résistance passive. Ile Mahatma Gandhi alikuwa anaita Santigraha. Unaresiste mtu mpaka sana comprendre kama no haiko wa pale, unaresiste mtu mpaka sana comprendre kama no uko étranger, utarudia kwenu. Ilikuwa nani filosofia ya Mahatma Gandhi. Alikuwa activiste, alikuwa mwanasheria mwenye alikombatraka wakati ya regime ya apartheid mwafricide, donc alikuwa indien. Na siye ifale na shie kukuwa na manifeste, ifale na siye kukuwa cohérent, ifale na siye kuresiste, kuaplike la même philosophie, la même stratégie, mpaka saba na comprendre gisi ba Amerika banamwambia kama habezi signer akoro yote ile aussi longtemps Rwanda Defense Force ingali mkongo irudie kwanza ndo basigner akoro. Voilà cause yenye inatuma milioni ya bakongole isha kufa saa hii kama ni tuko 20 millions saa hii yu aswandiza batu kwa kuita ngoseme ni bakongole bali bakataliaga nationalité. Donc si kama tuko naelewana hapo hivyo. Donc nasema hivi, voilà ba Americain benye mko mnasema banakuambia kama habezi hakuna akoro banaweza signer aussi longtemps Rwanda et aussi longtemps armée ya Rwanda ingali mle Mkongo. Narudia tena ba M23 ni armée ya Rwanda. Kagame alipanga jina après ku réussir ku réduire capacité ya kuwaza na kututransformer biwelewele en complicité ya baswandiza ba politiciens congolais. Mais en vrai dire, hakuna M23 ni nomination ni concept donc c'est un nouveau concept, it's a new concept. They just produce, they create, they implement a new concept. Nikisha bakatu impose ayo. So na si ndio ishakuwa mwimbo. Pourquoi bali tuimposer ayo na pourquoi ni mwimbo kwetu? Puisque tuko na ba politiciens faibles. Nous avons les soi-disant leaders, les soi-disant les gens qui font la politique, qui ne maîtrisent absolument rien à part peut-être kuongea français ya mlai yenye haitusaidii kitu.
bana beko batu biko na kila biko na produire ma stratégie, biko na implementer ma stratégie zenye za kutoa affecter na biko banaona bila kutoprepare attaque peuple. Na njo realite yenye tuko naishi mosai. So ile realite quel que soit wale ba politiciens ni ba idiot, quel que soit ni ba incompétent, mais batu peuple et wanaita swandiza peuple ba peuple. Ça hii M23 hizi ingia mwakili yabo. M23 ce sont des étrangers. Ce sont des étrangers à complicité na bale donc ba idio ba congolais ba biko moins sérieux biko na besoin ya makuta. Na ukiangalia forme yabo biko na forme moya hivi. Ukiangalia utasema no hapa juste i pouvoir hivi kwa tafanza balitoa wapi. Ndio watu kwa shindo comprendre. Jana walikuwa na organiser meeting. Pako organiser meeting ba bazalendo ba congolais abakupenda bakaenda dumkiza kama ni nini mule, nasikia wote balikimbia. Na hiyo ndio message yenye inapaswa kuonesha kama no hapa watu hawapendi. Na nasema tena occupation mu politique haiko ya mpya. Hongrie bali occupaka au moins 3 fois ça 45 balisha occuper Hongrie, mais haikutumaka ile peuple ya Hongrie haikutumaka habatarudia pays hatarudia mikono yabo. Pays lujaga mikono yabo après une longue occupation. Na si mle mkongo haiko vya mpya. Strategia kutumikisha na politika ya kutumikisha ni mwe mkwe resista mba resiste tu. Mwe mkiba resiste banaendaga. Batafanza bana manipule banaiba banauza bakuuza kisura kwa patia bazalendo kwa kutumia franga, mwisho banakiaka kimbia tu kama mna ba resiste. Si kama tuko tunaelewana, kama mna ba resiste mwisho banakimbiaka tu. Na shibi ndio fanza resistance batarudia, hata shefu aende ndikala nabo batarudia. Yo habatakuwa aleze na banayua kama basentre betu batabamodiri pamoja na nguvu za Mungu, batakuwa modi na mwisho banakimbiaka tu. Na hao batakimbia. Que voulez-vous upa uba soutenir ujiuwe juu ya kuba soutenir wewe batarudia. Bana wa Israeli walirudiaga kwao, na hao batarudia kwao. Batakuwa sawa bana wa Israeli barudie, na hao batarudia kwao. Na ba Amerika washambia kama no ifai barudie. Nanga alikuwa tuambia kama no hakuna armée rwandaise. Yeye yule nanga alikuwa tuambia kama hakuna armée rwandaise mko. Donc yeye ava bambie barudie, batosha kwanza ma video kisi kwa nafuka. Saa hii banabambia njoo muangalie ka video wako. Bon mtete hiyo video na hiyo nani na hiyo ma image ya funu yote donc tabicombiner. Ava bakia bambia kama hakuna akoro vila Rwanda Defense Force yarudia. Balitonesha kwanza ma video kisi biko banavuka, banatoka kwao, banakia Kongo. Tuko na mtu swandize kwa kia badanganya ngwaseme ni liberateur, ngwanakia semea ba Swahili. Eko nakatala kama ana na ba étranger. Okay. Batu banaonaga bibele biko na nani na bebe tuko na capacité ya sécurité bana kupresenter batu. Asa alisema tena. Kayanga no aya naongea tena. Kaiko naongea tena. Voilà nimwambia depuis zamani kama huyu hakuna mtu mwanaweza kuwa senduki yako asema nakia kulibere evo ani nchi yako asimu unaweza ikamata, unaweza enda coopérer na ba étranger, asimu kina ba mavunduki, asimu kia libere peuple yako. Ukimwona ule mtu il faut donc tia Red Cross wala X suspecte ule mtu. Kwa ile souffrance tunaona batu uko na traverser kule. Kisha mtu unakiambia semeno uko ndugu yangu, wase ulikia nilibere. Bwana, ulikia nilibere na masasi. Juu risasi sasa iko naipiga iko na chagula. Ulikia nilibere unatua kwanza 12000. Kio kia danganya sio ulikia tulibere. Unapenda sio utapita mimi kupigie mkono, nikulalamikie mie. Wala mimi nisome tutako ulisema. Mnaweza ba reduire mimi hawezi ni reduire mpaka mwale niveau. Capacité yangu ya kuona vitu na kuwazi. Wala baki uko na intimidate tu ngo vivre ensemble. Unaenda leta armée étrangère kisha uko na tu imposer maneno na kukena ma concept zako, créer ma concept zako. Aseme no vivre ensemble. Tu vivre ensemble na armée étrangère yenye iko natumika kwa intérêt ya nchi yetu. Et puis unakia nambia tena ngwaseme no ulinilibere ngoko liberateur.
faut que je sois fou. Ou bien si je ne suis pas fou, à moins que je sois malade. Ou si je ne suis pas malade, à moins que je sois mort. Et si je ne suis pas mort, peut-être si fonctionne à quitter. Ou bien peut-être que je sois aveugle. Là, on a me convaincre. Mais comme si comme moi, donc, il est extrêmement impossible. Tu ne peux jamais me convaincre. Je ne peux jamais être convaincu. Jamais dans ma vie. Et donc, on a peut-être comprendre kama il y a des fois bangine mapolisi biko wanasema vitu sasa wanasema vitu ndio anaweza sema anasema mtu kwa emotion mais sio kwa kidurudia tena nyuma alimbaga kama ni fair gola zonga moto unapiga letro nataje unazurudia tena kwanza mtu akisema no huyu bwana alikuwa anaongea me hakuwa na make sense ya vitu vya Samu iko naongea unasema no kama Jean-Pierre Bemba jana sasa atakaongea iko naongea juu ya Joseph Kabila akatuambia vyote, akisema materme zote ni fai misio, akatuambia vyote kama ni Ziberater alitoka Rwanda, alikuwa kadogo hapana, kwa kadogo alikuwa majoro mwarume ya Rwanda, ni Rwandais na daki ni Rwandais, alisema na mfasi kwa alizaliwa na jina alikuwa anamuita e consort. Bon, normalement tuli commenter juu ya ile, mais il y a des fois ça mtu anaweza jiuliza si réellement ou bwana quel que soit wanaweza kuwa na divergence. Divergence en politique c'est tout à fait normal. Inafikaga politique ni maide. Unaweza kia na idée kama sielewi usikoprendre, naweza kuwa na idée kama ukoprendre, normalement piko ile banaitaka politique. Panakuwaka discussion panakuwaka négociation panakuwaka compromis panakuwaka consensus. Mais il y a des fois il faut kwanza questionner juu ya Joseph Kabila. Il faut se questionner très fort. Donc il faut qu'on ait questionné très fort. Parce que arrivé à Joseph Kabila Congo balituambia vya mingi, kwa président Congo balituambia vya mingi. Donc tulikuwa manipuler na bakatu réduire capacité. Donc hakuna Kongole mwenye kwa na idea ya kuwaza. Hakuna Kongole mwenye kwa na waza. Union européenne ilikia tu manipuler pamoja na media zao za West bakatuacha donc à zéro. Et tellement que wanakuwa kama ni pays tuko politique, peuple kwa politique, hatuna ba leader. Et donc Shibote tulionkia ngambo moya. Mais il a fallu quand même avoir certaines questions critical questions about that man. Nasema vile, parce que akiatuambia sema no, alimalizaga vita Kalamu. Vita gani alimalizaga Kalamu? Vita ilikuwa yeye alimalizaga Kalamu, ilikuwa ni vita gani? Kama haikunjua hiyo kukia na ba M23, bakuye baba kena plutôt bakena armée rwandaise ba intégrer mu FARDC bakishamaliza kuintégrer no banakia tuambia kama no vita alimaliza vita. Donc bakimpermettre toi alikuwa nakia toi kiintégrer bale ile Rwanda Defense Force mu FARDC bashamaliza mission yabo ndio wanakia kuambia kama no alimaliza vita. Vita gani alimalizaka? Vita gani alimalizaka? Apart kuharibisha nchi. Na DP alikia badanganya waseme no ni mtoto wa mzee, aseme ano yeye iko na yeye iko na developer nchi kwa tafuta amani. Una kwenye nchi, una armée balichaka nchi. Ile FARDC sai FARDC unaona. FARDC ni armée ya manifestation. Tena haiko kila manifestation ndio inaweza kureprimer. Inaweza ndio manifestation wa Kongole. Ndio na Kongole ndio manifestation zinashika kule Kongo inakuwa tena ndio vile vile. FARDC unaona vile haiziweza kuchunga ni shamba ya lenga wala shamba tu ya nyanya mshumai. FARDC kisha unaiona vile hawezi kuchunga. Pourquoi? Ndio kazi aliachana fanza kuacha na affaiblir. Na resultat tumshwa yania hapa pa kwa 23 balikia tena. Si on était sérieux wala tungekuwa na politicien ndio kazi wala kwa nafanzaka hii. Ayi mtu kuna sikia Rwanda ngali kama ni sake huyu mtu Bukavu, Sodoko Bukavu ushaanza tafuta bato Uvira aseme uende Kalemi. Kwa nasema usoda bali mformaka ou bien mtu balindaka anta mlevi bakamvalisha teni bakampatia bunduki akamwambia sasa ushakuwa soda. Mais soda mwenda ku formation si kama anaweza faire vie. Donc utakia comprendre kama ndio kazi Joseph Kabila alikuwa anafanya. Ilikuwa ni ile kufavoriser infiltration, sana favoriser infiltration
anakia danganya ngwaseme anakia danganya ngwaseme anakia danganya ngo aseme yeye kuna maliza vita kukalamu. Okay, ilikuwa vya bongo. Iko naharibisha nchi, anakia danganya watu ngose kumaliza vita kukalamu. So saa hizi ba Amerika washasema kama no ava basinya akoro Barwande kwanza barudi. Hapo yeye ashajitokeza kule Goma, ashakuwa Goma. Donc moi minute yeye ancien président wa pays soi-disant ngoseme ni patriote ngonapenda pays yake ngwalinifiaka alijiretrouver donc anakuwa pamoja na ba agresseur ba soi-disant pays yake. Il faut que fuju bako donc ata maraba ata njoma hata kama ndio maombi si inaweza geuza mtu akili vile. Usiweze hata kuwaza wala kuona. Mtu mwenye alikuwa ancien president a retrouver anakuwa pamoja na agresseur kisha anakuambia ngo aseme no anaenda fa consultation aseme jua tafute amani. Ndio ngo fa consultation na agresseur. Na charte ya Nations Unies nasema hata ndio biko na probleme na kama iko na ma differences zao ndio iko na manani ma differences biko na politique iko nayo. Mimi siona bien vile. Kwa sababu mtu kwambia ngaseme no ndikala kisha miaka mingi asisiweza tena kuongea Swahili. Wewe Swahili kama ulizaliwa Mswahili kama Mswahili unaweza ikala hata uende ikala Amerika kwenye hautasikia hata lugha nyingine apart unaweza sababu Swahili sio kufa watu bayuma wala babolole. Si kufa babolole. Bali turandira kaba bolole, bali turandira kaba yuma, bavorie, watu wazo kuwaza, watu wazo kuona. Et donc banakiaka tu vile vinapenda kusikia, banasema vile na bana imposer hapo. Tout comme ça, on va imposer, on va dire non, il faut multiplier l'armée rwandaise, il faut vivre ensemble. Non, nous sommes en train de chercher comment vivre ensemble l'armée rwandaise. So les Américains vont kuambia l'armée rwandaise c'est rudie kwanza. So utakatala. Utakatala l'armée rwandaise surudie kutoka Rwanda assez jumu vivre ensemble. Donc on katala ça tuone sasa. Je kwambia abata signer aussi longtemps l'armée rwandaise ya katala. Moi sikuwa katala kuna armée rwandaise. Voilà qu'on va rendre ba idiot. Dia ba politicien benye abana nani. Donc abezi weza kuwaza. Donc hapa funu ba wazalendo bali bakimbiza na bakakimbia. Hii inabeba kusije ya pili ya proposition soi-disant ya amani ya Qatar. Naona sasa hivi anaweza sema Qatar bali proposer bali remettre proposition ya paix globale kwa autorité soi-disant ba gouvernement ya Kinshasa na soi-disant M23 aseme no piko progression. Donc progression copie. Mais wanasema à contact ou bien à travers Washington, Union africaine na Qatar yenyewe ndio balitoa ile proposition. Banachunga sasa baswandiza validere bazo kama ni gouvernement mbili kama nini mbili basome ndio barudie baende sasa kunegosia kutable barudie kutable ya negotiation yenye itakuwa crucial. Nikasema hivi Kongole peuple muyue kama hakuna lwenu na muyue kama politicien mweye njo hamuna ule mwenye kuna nguvu fanzi bianaweza fanza akwenda fanza tuju hakuna vya kutegemea kubienye kwa bambia simu kwenda tafutiwa amani. Hii amani ya kutoka Qatar, hii amani ya kutoka mwenye African mchunge tuone akoro naanza bambia takia lupengo. Union africaine kwanza haikuwa tena organisation. Union africaine ni organisation ya ba européenne yenye inakuwa pale banapachaka tu ile opportunité na ile option ya kwenda bakutanane hizi bakutanana tellement que mu Afrique tulikuwa colonisé na juste tuko na lugha mbili tuko na lugha tatu tunaweza ongea notamment tunaweza ongea kiportugais, tunaweza ongea français, tunaweza ongea lingala plutôt lingala yenyewe. Unaweza ongea français, unaweza ongea anglais. Donc barabapatiaka tu ndio opportunité kwa mnaweza kuona kutana na Addis Ababa.
Huyu anafika anasalimia mwenzake bonjour bonjour, mon frère, leader. Una anafika my brother, thank you leadership. Una anafika gutara kama gutara, banakunywa bote, banakunywa kachai, bakimaliza kunywa kachai, kila mtu anaacha mwenzake na vinaishia pale. Ndio ishakuwa Union Africaine hiyo. Mais Union Africaine hakuna vieneza faza juu ya Kongo. Ingekuwa Union Africaine ni organisation. Ingekuwa Union Africaine inaweza uweza unaambia kwenye mashaka tu d'abord intervenir problème bakaimaliza. Unaweza uweza kuintervenir ku problème fulani. Donc kama hatuna sai, kama tumkongo sai hatuko nao, nasabia 20 millions de morts. Wakati tuko na mapays zenye unakutanaka population densité ni 2 millions ni 3 millions. Pour le pays de Bâle, tu as angalia maemio quelque chose ya watu. Mais ça im Congo shi tuko 12 millions de morts, à 20 millions de morts, na soi-disant tuko na organisation continentale banaita Union Africaine. Donc ni Afrika kama piko problème inaweza kia résoudre. Habana uwezo Union Africaine, habana uwezo ku résoudre problème, mais il fallait bachunge Qatar, attaquer pays, c'est juste un petit pays. Ndio y orienter Union Africaine, ndio résoudre pays donc tout en les consultant. En consultant l'Union Africaine. Na habakufanza semeno juu l'Union Africaine iko na nguvu. Balifanza peut-être ni kubainisha c'est juste pour l'informer. Mais haiko sibiko na tia nabo initiative c'est nabo ba donc bakamate décision. Haina vile ko badanganya. Union Africaine hakuna kitu. Na Qatar nayo kumko na chunga nako amani. Vous devez savoir kama Qatar ni allié ami wa Rwanda. Biko na jenga Rwanda aéroport kama ni ya $1 milliard. Sa mtu kwenye kuna investir $1 milliard, ni wesa Kongole kuyua kama no atadefendre intérêt zako wala atadefendre intérêt kule kwenye naye iko napata intérêt, iko natengeneza intérêt. Ba Amerika wa tutasema tunavayua hivyo mode de fonctionnement yao. Modus operandi tunavayua yao. Donc tellement que mko na ba fou parce qu'on disait politiciens wa idiot et mta vivre mpaka hivi ya humiliation ya kubafabi were ya kuwa na dépendre na ba étranger tena il faut étranger ni étranger gani juste un petit pays inakuwa ba coloniser ndio kuwa na ba fou ba politiciens watu wabayuagi ni sangapi banakuwa tu pale kuhenga out tu kutafuta kwenye basikia kwenye kutakuya ufranga bangalie banzipa monter ma stratégie comment batabupie pointre mais à part pays hakuna huyu mwingine funanga kwa tombengo sema ata avancer so muulize jana avancer tena jani haiko na avancer haiko yeye biko na femme yenye haiko yeye ni opportuniste tu mais iko na avancer mbi haiko benye kope nyabo abo ba Amerika basha mwambia shimama pale na wewe shimama pale ndio benye kope. Sasa yeko na kuya na kiaga na hiyo kama no bashaka turedura akili atuzoweza kuwaza nana anavene malvere na république et mauvaise gouvernance tribalisme ça une famille on est en train de piller le pays les minéraux n'ont pas les tâches son mzee les minéraux kwa iko naenda wapi? C'est un peu ça. Donc mnapaswa la mko ifiko bambia kama no kama mlifanzaka hivi kwa baba yetu wala kwa tate yetu si jeunesse ya sai tunakatala hivi pointre mnaambia tunakatala hivi pointre bache kuna ujenda baba saba toto voilà bien kwa nayo msabu kulata tunaona tena bye bye.